Baadhi ya wakazi wa mtaa wa Bamburi katika kaunti ya Mombasa wameingiwa na wasiwasi kufuatia mwamko mpya wa walaghai wanaowatapeli mashamba yao. Wanasema kuwa vitendo hivyo vya utapeli vitasababisha kutokuwepo kwa usalama na hata kuwatia hofu wawekezaji sehemu hiyo. Sasa wanaitaka serikali kuwachukulia hatua matapeli hao kabla ya mambo kuzidi unga. Hatuwezi kutenga wale ambao wamefanya kazi yao na jasho lao, wamechukua mikopo benki wakanunua. Mimi mwenyewe nimekuwa mwathiriwa sehemu zingine za hapa Mombasa kwa sababu hizo mambo ya plot. Umenunua plot yako lakini hujapata nafasi ya kuidevelop, watu wanaivamia. Imefikia wakati ya kwamba kama ni issue of squatter ambayo tunajua iko, National Land Commission na Ministry of Land na wale wahusika wakuu waje wafanye auditing. Wale ambao watapatikana na masquatters wawe settled ili kuzuia hili swala. Kwa sababu usquatter huu nakwambia wengine wetu tangu tuzaliwe upo na unaendelea kila baada ya miaka. Na leo nenda ukachukua idadi ya masquatter walioko sasa, alafu rudi pale baada ya miaka miwili utaenda pata ile idadi imeongezeka.